leo fuatana nami ni tembeze kwenye uwanja wa Chicago Airport United States, ikiwa ni asubuhi na mapema alfajiri ya saa 11 na nusu kuelekea saa 12. Utaona mwanga hautoshi vizuri kwa kuwa bado kuna mwanga ule wa taa hazijazimwa, lakini pia ukichangana na mwanga wa jua linaloanza kuchomoza, hiyo huenda picha hazitakuwa clear, lakini kwa macho yako utajionea tukitembea uwanja mkubwa sana kwa dakika nyingi, zaidi ya dakika 10 tupo tunatembea taratibu kwenye uwanja wa Chicago Airport International. Lakini utajiuliza tu kwa tumetokea wapi. Ni kujuze kwa tukiwa tumetokea Tanzania, tukatua Dar es Salaam, uwanja wa Julius Nyerere International, tukatua Ethiopia ni Airways, tuliingia na Ethiopia Airways Dar es Salaam, tukatoka Dar es Salaam tukaingia Ethiopia. Ethiopia tukakaa zaidi ya muda wa masaa matatu, kwa na muda wa usiku kidogo, tukachukua ndege nyingine kutoka Ethiopia. Ethiopia uwanja mkuu wa taifa, basi tukaluka na ndege ya Ethiopia. Utaona baadhi ya picha zitakuonyesha tukiwa ndani ya Ethiopia ya ndege. Ikiwa ushawahi kusafiri na Ethiopia, basi utaona vitu vyao vinafunika na kitambaa kinachoashiria bendera ya Ethiopia. Rangi ya kijani lazima kuwepo, rangi ya John, basi yatakuwa na maandishi ya ndege, naweza kugundua kwamba ni ndege. Basi endelea kufuatana nasi, sisi tumechoka, tumetoka mbali kutoka Ethiopia. Alfajiri tunaingia Chicago, ambapo ndege iko inaelekea kutua chini. Naendelea kutembea, tumetua. Tunamshukuru sana Mungu, tumetua salama, na sasa hivi natembea chini chini, kitaka kuanza kukimbia kwa taratibu. Basi hapo inaenda kutua chini kabisa, ambapo itaendelea kukimbia taratibu kwenye uwanja wa Chicago Airport. Basi endelea kufuatilia, sitakuchosha kwa maneno, lakini utaona vingi, utaona eneo, utaona namna ndege mbalimbali za kutoka nchi mbalimbali, lakini pia utaona kuna baadhi ya mabasi yanakuja maeneo hayo. Uwanja unapotua ni eneo la kutua tu wanapokuja watu. Kwa hiyo unapohitaji kuruka tena, utaenda uwanja mwingine ambao upo, ambao unaungana na huo lakini uko mbali, utabidi uchukue train ama uchukue metro ama uchukue chombo kinachopita chini ya ardhi. Kama basi itapita chini ya ardhi, ambapo kwenda kuichukua unashuka kwenye floor ya tatu kwenda chini ya ardhi, ambapo huko unakutana na vitu vingi vizuri, ambapo ipo kwenye video hii hautaviona, lakini tutajaribu kuja kukuonyesha kwa wakati mwingine. Tatembea huko kupita chini kwa chini, ambapo tachukua chombo hicho kitakacho kusafirisha kwa dakika karibia 10 ama 15 ukielekea kwenye airport itakayokuruhusu sasa kuruka na ndege nyingine ukielekea kwenye nchi zingine. Basi kama unavyoona asubuhi na mapema, picha zinakaa giza giza angalau, lakini pia bado tumejaribu kukufikishia ujumbe huu ama kukufikishia video hii ili uweze kuangalia. Kwa namna yote huenda hujasafiri kupita njia hiyo, basi utasafiri pamoja nasi kupitia kamera yetu. Endelea kufuatilia. Mimi ni David, nikizungumzia kwenye channel ya Da Fitness Farm, najishughulisha na biashara mbalimbali tofauti, lakini
na baadhi ya nini tuweza kufanya ili chukwani petu basi kose kane chumi. Asendea kufatia Avinesi Farm.
kwa pakiti.